kupeleka genge kwa kila mta, kuna giza genge ta waweze kuona faa. Kazana jama na video utafika fani na heshima kwa mta. Juu nilikubali challenge nikakuwa star, nilikubali challenge ndio the first year ni msanii mwenye wetu si watu tunaangalia juu hata si wasanii wadogo sana sana senti mafani juu ya penye niko ndio nataka ni photo step zake juu ikifuata lavi wana juu nataka dafuata mimi ni bali penye niko senti mafani juu ya penye niko na California kunilea hivo heart of my dreams beat ana ambition a smile nikisema ni bali penye niko. Starting this Tuesday at 13 hours 13th June 2023.